Chino mojange jireze kuka wambulira Kuka kikwa metini ye wambulira Amaroko muru ya uwa magali Newenya wimpure barenge rangawase Otima mungu kwa lula mesaji Kuna shida. Nyewe zinaribia tinga na maa. Wote tinga ni pesa ngapi?
Yeye na familia yenu mzima inakunua madharau tata. Ah, familia yenu ni customer. Oh, ni nini? Wasani sasa. Kama hizi zikombe sasa. Sasa ndio hapo yeye. Sasa ndio hapo sasa hivi karibu ni mimi ndio hadi ingae kafanya hiyo. Mama ulio kweli. Mama ulio. Ndio mtaambia mchira. Sasa ndio hapo sasa hivi karibu ni ngura hadi ingae kafanya. Mama ndio kwanza ni kama hizi zikombe. Bali wenyewe kuzijua hizi remote kwa ching. Ah, kendrole kali. Kendrole kali. Ndio kwanza kama hizi ngo tava baba choni. Mama okay na kwamba jirani kwa hiyo kama hizi. Hapa sasa ni sendi jange moto semekange. Kupiga tinga na mawe. Ili wewe je msingi ni pesa ngapi? Hapo ndio ndo. Lakini zangu. Semekange moto semijange moto. Wewe mtangia ndio tosi. Wewe za nguvu boo zikombe sio cha. Bana hapo je next time mimi kama hula kama ukuji na maini moja ni gorogoro mbili zikushaji. Hapo ni gorogoro moja. Hiki ni zikuji. Sasa hosi le munwa. Sasa. Sasa maana ndio kwa sikufu na ukabaka mama. Wewe kama una mahiri next time usikuje kushaga hapa. Eh, hey, usije kunisumbua hapa sawa? Eh, hey, ah mimi mambo kama hii mimi wasipendi. Roli bikele. Oh, wangu na ku roli kuna roli. Wewe ndio kama vimwezi. Kama na mwani. Aha, bakusiye shida wewe. Hi guys, mazo ni Christmas chupa. Follow the little fall up hivi katika Christmas chupa mwenye jamaa posho milapo ndani eh. Bra. Cameraman, cameraman mzee mwenyewe. Sondim mwenye rasta man. Yaman. Subscribe man. Follow kwa Instagram. Hope kule kwa video yako ndaso ilole na kama rocheke no kosa na uicheka. Do ivo subscribe man.